Habari wasikilizaji wa Vam TV, karibu katika simulizi yetu ya Hatima Yangu. Ni mimi msimuliaji wako Rahma Hassan. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii tamtam. Karibu. Liam alikuwa kijana wa miaka 30, mfanyabiashara wa madini ambaye alikuwa anajitahidi sana kutafuta maisha. Alikuwa na mwanamke aliyempenda kwa moyo wake wote, Lena. Liam na Lena walikuwa wanapendana sana. Mwaka mmoja uliopita walifunga ndoa na kufanikiwa kupata mtoto wa kike ambaye ana umri wa miezi 5. Mtoto wao alimpa jina la Lola. Liam alijitahidi sana kutafuta pesa ili kuifanya familia yake ishi kwa furaha na maisha ya kifahari. Kwa kiasi fulani alifanikiwa na biashara zake zilizidi kuzaa matunda, maana alifungua duka la viti vya thamani. Siku moja majira ya asubuhi akijiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye biashara zake, alitoka chumbani akiwa kavalia suti yake. Pia alikuwa kambeba mtoto wake Lola. "Baby." "Yes baby," aliitika Lena. "Nichukue mtoto, nataka kuwahi kazini." "Jamani Liam, umemwamsha mtoto." "Kwa nini nifanye hivyo mke wangu? Unapenda kumwona akiwa macho muda wote." "Ni kweli napenda kucheza na mtoto wangu, lakini siwezi kumwamsha usingizini." "Sasa leo utaenda naye kazini." Acha hizo bwana. Mchukue mtoto, mimi niwahi, maana kuna mtu naenda kuonana naye." Lena alimchukua mtoto. "Kwa hiyo hunywi chai?" "Mama, acha niwahi, ni muhimu sana." Hebu subiri kidogo." Lena alimweka mtoto wake kwenye kochi, kisha akaenda kuchukua glasi ya juice. "Mume wangu, kunywa kidogo uniache haraka hapa ndani." Liam alitabasamu. "Kweli mkeni naye na unatamba naye." Lena alipeleka glasi mdomoni na Liam akanywa. "Inatosha mke wangu, asante. Nami pia nashukuru kwa kula chakula changu." Liam alimbusu Lena kwenye paji la uso wake, alafu wakaagana. Lena alisogea mpaka mlangoni, alisimama kumwangalia Liam alivyokuwa anajiandaa kwenye gari mpaka alipokuwa anaondoka na kumpungia mkono. Baada ya Liam kutoka nje ya geti, Lena alirudi ndani haraka, akachukua mtoto wake akaenda chumbani. Alichukua simu yake akapiga sehemu. "Kila kitu kipo tayari. Basi baada ya dakika 30 nitakuwa hapo." Upande wa Liam alikuwa amekaa ofisini kwake huku akiangalia picha ya Lena kwenye simu yake na tabasamu likionekana usoni. "Hakika nimebarikiwa kuwa na wewe. Mke mzuri mwenye mapenzi, anajali na pia kanizalia binti mrembo sana. Sasa nitaki nini kwa Mungu wangu tena?" Tayari alikuwa amemmisi mke wake. Aliamua kupiga simu. Alipiga simu lakini simu haikupokelewa. Alijaribu kupiga tena na tena, bado haikupokelewa. Lakini hakuwa na wasiwasi, alijua mke wake atakuwa amelala wakati anambembeleza mtoto wao Lola. Dakika chache baadaye simu ya Liam iliita. Alipoangalia mpigaji, aliona ni rafiki yake wa karibu David. "Vipi kaka?" "Liam, upo wapi?" "Niko ofisini." "Umetulia kabisa ofisini kwako na kazi zinaenda? Kwani kuna shida gani?" Ukimya mfupi ulitawala. "David, mbona huongei? Ni kweli hauna taarifa yoyote? Acha kunichanganya, kama kuna jambo naomba uongee." "Lena anaolewa." Liam alicheka akijua ni mzaa. "Sasa ni utani gani wa kijinga?" "Sio utani, ninachokuambia ni ukweli." Tabasamu la Liam lilianza kupotea taratibu. "David, acha mchezo wa kijinga. Unajua Lena ni mke wangu na nampenda sana." "Najua, lakini ninachokuambia ni ukweli. Nipo kwenye ukumbi wa harusi muda huu." Mikono ya Liam ilianza kutetemeka. Aliinuka ghafla kutoka kwenye kiti chake. "David, nitakutumia location." Simu ilikatwa. Liam alibaki amesimama huku akihisi moyo wake ukidunda kwa nguvu. Sekunde chache baadaye ujumbe uliingia. Ilikuwa na anwani ya ukumbi wa harusi. Bila kupoteza muda alichukua funguo za gari lake na kuondoka. Safari nzima moyo wake ulikuwa ukimwambia kuwa sio Lena wake. David atakuwa amemfananisha. Lena hawezi kufanya kitu kama hicho. Sio Lena ninayemjua. Dakika 40 baadaye gari lake lilisimama mbele ya ukumbi mkubwa uliopambwa kwa maua meupe. Magari ya kifahari yalikuwa yameegeshwa kila kona. Muziki ulisikika taratibu. Liam alishuka kwenye gari na kuanza kuelekea ndani. Alipofungua mlango wa ukumbi, macho yake yaliangalia mbele kabisa, na hapo ndipo alipoona dunia imesimama baada ya kumuona Lena mke wake.
akiwa amevaa gauni jeupe la harusi. Alikuwa mrembo mno na pembeni yake alikuwepo mwanaume mwingine. Mwanaume alikuwa amemshika mkono huku akitabasamu. Liam alihisi pumzi ikimkata, jasho likimtoka kama vile kamwagiwa maji. Macho yake yakitoa machozi bila kutegemea, na moyo wake ulijaa maumivu makali sana, mithili ya mtu aliyechomwa na kitu chenye ncha kali. Alijikuta na paza sauti kali akiita jina la mke wake, Lena! Wageni wote waligeuka kumwangalia. Lena alipomwona Liam alipata mshtuko mkubwa. Liam alitembea kuelekea mbele huku akiwa na hasira kali kama mbogo aliyejeruhiwa. Maumivu ya usaliti alichanganya akili yake. Alipofika karibu alisimama, akamkazia macho Lena huku akitetemeka. Lena alishusha pumzi huku huyo mwanaume akimwangalia Liam kwa hasira. Lena, nini hiki? Yule mwanaume aliuliza. Lena akajibu kwa sauti ya chini, sijui. Lena, unanifanyia nini hiki? Kwa nini unaolewa ikiwa mimi ni mume wako? Lena hakuwa na jibu la haraka. Yule mwanaume aliamuru watu waje kumvuta haraka Liam. Baada ya dakika moja walifika mabonsa wawili, wakamshika Liam kwa nguvu na kumvuta nje. Huku watu walinong'ona, nini kinaendelea hapa? Huyu mwanaume atakuwa ex wa bibi harusi. MC alishika maiki na kusema, wageni waalikwa, tunaomba radhi kwa kile kilichotokea. Huyu jamaa aliyeingia hapa alitaka kujaribu kuharibu shughuli yetu, lakini kwa uwezo wa Mungu kila kitu kipo sawa. Kwenye shughuli kama hizi shetani yakosekani. Sasa tuendelee tulipoishia. Watu wa keki walete keki, na wafungua champagne naomba mjiandae. Wale mabonsa walienda kumtilia nje Liam. Niacheni huko. Oya, huo uchizi wako ufanyike huku nje, ukijichanganya kuja huku tunakupasua. Bora mnipasue, siwezi kukubali kuona mke wangu anaolewa na mwanaume mwingine. Muda huo David alifika na kumshika Liam. Tulia Liam, watu watakuumiza. Liam alijikuta analia kama mtoto mdogo. David akambembeleza kisha akamchukua na kuondoka eneo la tukio. David, naomba usimpeleke nyumbani kwangu. Nikupeleke wapi sasa? Nipeleke hotelini. Sawa. David alimpeleka Liam katika hoteli moja ya kifahari iliyokuwa pembezoni mwa jiji. Safari nzima Liam hakuongea neno lolote. Alikuwa amekaa kwenye siti akiangalia nje ya dirisha huku machozi yakimtoka. Akili yake ilikataa kuamini kile alichokiona. Lena, mke wake, mama wa mtoto wake, mwanamke ambaye alimwamini kuliko mtu yote duniani, leo amemwona akiwa amevaa gauni la harusi akiolewa na mwanamume mwingine. Walipofika hotelini, David alimsaidia kushuka kwenye gari. Jikaze Liam, wewe ni mwanaume. Waliingia mpaka mapokezi. David alilipia chumba kisha wakaongozana mpaka chumbani. Walipofika chumbani, Liam alijitupa kitandani huku akifunika uso wake kwa mikono. David, nimekosea nini mimi? Aliuliza kwa sauti ya maumivu. David alikosa jibu. Nimemkosea nini Lena? Hujamkosea chochote. Basi kwa nini amenifanyia hivi? Machozi yalimtoka tena. David alisogea na kukaa karibu yake. Kuna kitu hakiko sawa Liam. Kitu gani? Lena sio mtu wa kufanya mambo kama haya. Liam alicheka kwa uchungu. Baada ya kile nilichokiona, siamini. Simtetei, lakini kuna jambo litakuwa limejificha. Liam alitikisa kichwa. Hapana David, ukweli nimeshauona kwa macho yangu. Lena hakuwa ananipenda, mambo yote aliyokuwa ananifanyia alikuwa ananiigizia tu. Liam aliongea mambo mengi sana kuhusu Lena. Sijui mtoto wangu kampeleka wapi. Liam, naomba utulize akili yako, kesho tutafuatilia hayo yote na pia tutajua sababu ya Lena kufanya haya. Hatimaye kulikucha. Liam hakupata hata lepe la usingizi kwa sababu ya mawazo. Muda saa 2 asubuhi simu ya Liam iliita. Alipoangalia mpigaji aliona ni Lena. Moyo wake ulishtuka kwa nguvu pa. Baada ya yote ananipigia simu. Liam hakuona haja ya kupokea, alikata simu. Baada ya sekunde chache ikaita tena akaikata. Mara ya 3 David alimshika begani. Pokea, usikie anachotaka kusema. Liam alisita kwa sekunde kadhaa kisha akabonyeza kitufe cha kupokea. Unataka nini? Aliuliza kwa hasira. Upande wa pili kulikuwa na ukimya. Unataka nini kwangu? Unataka kutoa roho yangu wewe mwanamke? Liam, samahani. Sihitaji samahani yako. Liam, tafadhali nisikilize. Nikusikilize nini? Au unataka kuniambia kwamba umeolewa na unafurahia mapenzi na mume wako? Liam, mambo si kama unavyofikiria. Basi yakoje?
Nipe nafasi nikueleze. Umechelewa Lena. Liam tafadhali. Liam alikata simu. Alijisikia kuumia zaidi kila aliposikia sauti yake. Liam unafanya nini sasa? Ulitakiwa kumsikiliza nataka kusema nini? Mimi nimsikilize huyu shetani? Sawa yeye ni shetani kwako, lakini vipi kuhusu mtoto wako? Liam alitulia kwa muda akitafakari. Sawa nitaongea naye ila sio kwa sasa. Na kuhusu mtoto wangu lazima arudishe kwangu. Upande wa Lena alikuwa amesimama kwenye dirisha la hoteli akiangalia nje. Mara Aaron alikuja nyuma yake na kumkumbatia. Kisha akambusu kwenye shingo. Lena aliachia tabasamu. Vipi mke wangu, umemalizana na huyo mwanaume wako wa zamani? Nimepiga simu lakini hataki kupokea. Hataki kunipa muda. Kwa nini umpe muda? Anatakiwa kujua ukweli ili tuishi kwa amani. Lena alimeza fundo la mate kisha akasema sawa. Je, ni ukweli gani anataka kuambiwa Liam? Swala la Lena kufunga ndoa na Aaron lilimuumiza sana. Kila alipojaribu kusahau kuweza ile taswira ya siku ya harusi ilirudia kichwani kwake. Liam alishindwa kabisa kufanya kazi zake. Alikuwa mtu wa kukaa nyumbani na kunywa pombe kali. Siku moja David alienda kumwangalia nyumbani kwake. Akamkuta amekaa chini akiwa na glasi ya pombe mkononi. Na pembeni yake kulikuwa na chupa kama 4 zikiwa tupu na nyingine 2 zikiwa hazijafunguliwa. Kaa wewe, umedhamiria kujimaliza? Aliongea David huku akitoa zile chupa za pombe. David, niache, sioni faida ya kufanya chochote, pombe ndo faraja yangu. Acha ujinga, jifunze kusahau. Lena na maisha yake kwa sasa na wewe tafuta maisha yako. David alisema. Liam akaanza kubadilika. Liam akamtafuta mtu kwa ajili ya kuchunguza maisha mapya ya Lena. Baada ya siku 2 kupita, muda ya jioni akiwa nyumbani kwake alifika kijana aliyempa kazi. Kuna taarifa nimepata. Taarifa gani? Mwanaume aliyemuoa mke wako. Sio mke wangu, sema Lena. Samahani, mume wa Lena anaitwa Aaron. Ni mtu tajiri sana hapa jijini. Mwenye miradi mingi na anajulikana sana. Inavyosemekana mke wako alianza mahusiano naye zamani bila wewe kujua. Liam aliposikia walisimama na kupiga ngumi mezani. Haiwezekani, na maana Lena ndo alikuwa nyoka kiasi hicho. Lena alitamani maisha mazuri zaidi na mengine mengi. Alitimiziwa ikiwepo kununuliwa gari ya kifahari, kuwajengea nyumba wazazi wake. Pia Lena mwenyewe kapewa nyumba ya ghorofa 2. Maneno yule kijana alimchosha Liam. Kumbe kupambana kote kule ili mke na mtoto waishi vizuri ilikuwa ni kazi bure. Siku moja akiwa ofisini kwake aliangalia picha iliyokuwa juu ya meza yake. Alikuwa Lena, yeye pamoja na mtoto wao Lola, tena wakiwa na furaha. Alimwangalia mtoto wake kisha akapasua frame ya kioo akachukua picha na kuichana vipande. Kuanzia leo Lena umekufa kwangu, ila Lola lazima arudi mikononi mwangu. Alichukua simu yake ya mkononi, akatafuta namba ya Lena na kuipigia. Simu iliita kama mara 2 ikapokelewa. Halo. Sikiliza wewe mwanamke, namtaka mtoto wangu. Liam, naomba tuonane kwanza. Sitaki kuonana na wewe. Bila kuonana na mimi huwezi kumpata mtoto wako. Mtoto wangu yuko wapi? Hayo yote utayajua baada ya kukutana na mimi. Unataka tukutane wapi? Kasuku Garden, saa ngapi? Ukiwa na nafasi, hata sasa natoka sasa hivi tukutane huko. Liam alikata simu na kutoka ofisini kwake. Alichukua gari yake na kuanza safari ya kwenda Kasuku Garden. Baada ya dakika 30 alifika na kukaa kwenye benchi lililotengenezwa vizuri na mianzi. Alimtumia message Lena kumjulisha kuwa amefika. Lena akamjibu upo njiani anakuja. Dakika kama 5 gari nyeupe ya kifahari ilifika na kusimama kwenye parking. Lena alishuka taratibu akiwa amevaa gauni la pinki, alikuwa amependeza sana. Aliangaza macho na kumuona Liam anamwangalia. Liam alipomuona moyo wake ulipasuka, lakini alizuga. Lena alitembea mpaka alipokaa. Habari Liam, sina haja ya salamu yako, nataka kujua mtoto wangu yuko wapi. Lena alikaa pembeni yake. Lola yupo salama, yupo nyumbani kwangu. Uliolewa ni wewe, namtaka mtoto wangu. Lena alishusha pumzi ndefu alafu akasema, Liam, tulia kidogo niongee. Endelea kuongea. Kuna jambo ambalo hulijui, nilikutafuta kwa muda nikuambie. Kama ni kuhusu kuchepuka na Aaron sitaki kusikia. Ni kuhusu Lola. Lola ana nini?
Lena alivuta pumzi kisha akashusha kwa nguvu. Niambie mtoto wangu ana shida gani? Samani Liam, kweli ninalotaka kukueleza. Oya wewe usinichanganye, aliongea Liam huku akimnyoshia kidole. Lola sio mtoto wako. What? Liam aliuliza kwa sauti ya juu. Ukweli ndio huo. Baba mzazi wa Lola ni Aaron. Hivi unajisikia unachokiongea? Wewe ndio uliniambia mimba ni yangu, ukaniharakisha tufunge ndoa ya kimila. Kumbe ulikuwa na mipango yako. Hebu niambie sio kweli. Niambie mimi ndio baba wa Lola. Mimi ndio mama, najua baba mtoto ni nani. Lola babake ni Aaron. Yeye ni Lola Aaron na sio Lola Liam, aliongea Lena kwa kujiamini. Liam alibaki amekodoa macho. Hakuamini maneno kama yale yametoka kinywani mwa Lena. Alimwangalia Lena usoni. Lena naye alimwangalia bila kupepesa macho. Liam, kaa mbali na maisha yetu. Kwani ulikosa nini kwangu? Ulijitahidi kunipa kila kilichotajwa, lakini amepatikana wa zaidi, tena kwa wakati. Liam alirudi nyuma taratibu kwa kuendelea kumwangalia Lena. Lena hakujali, aliondoka akaenda kupanda gari yake na kuondoka. Liam alitembea kama zuzu. Alihisi dunia yote inazunguka. Alihisi tai aliyovaa imemkaba. Alifika sehemu akaenda kukaa, alijinamia na kukumbuka mambo yaliyopita. Alikumbuka siku alivyozaliwa Lola. Alikumbuka jinsi alivyofurahia aliambiwa na nesi, mke wako kajifungua mtoto wa kike. Akaenda wodini kumwangalia Lena na mtoto wake, na pale pale akampa jina, binti yangu ataitwa Lola. Alikumbuka jinsi alivyokuwa. Alinunua midoli na kununua mahitaji yote ya mtoto. Baada ya kumbukumbu yote hii, alihisi kifua chake kinabana. Baada ya kukaa kwa muda, alinyanyuka akaenda kupanda kwenye gari yake akaondoka. Akiwa anaendesha gari, simu yake iliita. Alipokea David. David, uko wapi? Natoka Kasuku Garden kuonana na Lena. Unaelekea wapi sasa? Sielewi. Liam, kama upo sawa niambie wapi upo nikufuate. Usijali, naelekea nyumbani. Nipo nyumbani kwangu na kusubiri. Sawa. Naomba uwe makini barabarani. Okay. Baada ya muda alifika nyumbani kwake. Akamkuta David anamsubiri nje. Liam alishuka kwenye gari. Vipi? Poa. Imekuwaje huko? Tuingie ndani kwanza David. Waliingia ndani. Liam akajitupa kwenye kochi kubwa. Haupo sawa. Ni kweli maneno ya Lena yamenikatisha tamaa sana. Amesemaje? Inaumiza kaka. Moyo wangu unauma kama jeraha lililotiwa pilipili. Niambie kilichotokea kati yenu. Lena kaniambia Lola sio mtoto wangu, ni mtoto wa Aaron. David alitoa macho. Huyu mwanamke ni shetani sana. Ni zaidi ya shetani. Sasa umechukua maamuzi gani? Nimeamua kuachana na maisha yao. Acha nifikirie maisha yangu bro. Kumbe kipato changu ndo sababu ya kusalitiwa. Acha nitafute pesa kaka. Siku zilienda taratibu. Liam alianza kusahau, ila kuna muda alikumbuka. Lena na mume wake Aaron wakifurahia maisha. Lena alibadiliki sana. Akimiliki magari na vitu vya bei ghali. Aliingia sehemu yoyote ya starehe, tena akiwa na walinzi. Familia yake ilimuona kama malkia. Alikuwa na kauli na kila mtu akimsikiliza boss lady wao. Mwanangu, umejua kucheza mchezo, kumbe ulikuwa unajichelewesha maendeleo yako. Ni kweli mama, ila Liam alikuwa mwanaume mzuri sana na mwenye upendo. Msahau huyo mtu wewe. Ni mke wa Aaron sasa hivi. Kuna kitu wahofia mama. Kitu gani? Vipi kama kabla hajamaliza kuongea Aaron alifika, ikabidi wanyamaze. Karibu baba. Mama Lena alimkaribisha mkwe wake. Asante mama, shikamoo. Marahaba. Karibu mume wangu. Asante. Aaron alikaa. Mama Lena alinyanyuka akawaacha wenyewe. Wife, nimekuja kukuchukua. Sawa, lakini subiri tule kwanza. Hatuna muda wa kula hapa, tuondoke, nataka tuende club. Sawa, basi ngoja nimchukue mtoto. Mtoto wa nini? Mwache kwa bibi yake. Lena alikubali akaondoka na mume wake. Liam alikuwa akipata habari zote kuhusu Lena na mume wake, na kuna wakati walikutana viwanja au kwenye mabaa makubwa.
Siku moja Liam alikuwa amekaa bar counter kwenye vitu virefu akinywa huko akipiga story na David. Ghafla Liam aliacha kunywa akarudisha glass chini. Vipi wewe, mbona upo hivyo? Tuondoke. Twende wapi wakati James hajafika? Wewe kama unasubiri subiri, mimi siwezi kukaa hapa. Liam alinyanyuka akaondoka. Huyu vipi jamaa? David alipoangalia upande wa kushoto alimuona Lena akiwa na Aaron wamekaa kwenye masofa ya VIP. Kweli nuksi imeingia, akajisemea David. Liam akaondoka na gari maana funguo alimwachia David. Alitembea kwa miguu kwa akipigwa na baridi cha usiku. Akiwa anatembea taratibu, ghafla alivamiwa na binti mmoja ambaye alimkumbatia kwa nguvu. Wewe vipi? Liam alijaribu kumtoa lakini ule binti alimng'ang'ania kwa nguvu. Wewe kaka, nisaidie. Nipo kwenye matatizo, aliongea ule binti akiwa bado kumkumbatia. Kwa mbele Liam aliona wanaume watatu wakija kwa kasi. Yule pale. Binti alimwachia Liam na kuwageukia wale vijana. Mpenzi, hao wanataka kunibaka. Liam alimwangalia yule binti kisha akaangalia wale vijana huko akakunja uso. Mnataka kumfanya nini? Aliuliza kwa ukali. Oya, twendeni, watu kama wakosi mguu wa kuku. Wale vijana waliondoka. Asante Mungu nimesalimika. Asante sana kakaangu. Unaenda wapi usiku? Ni story ndefu kakaangu, ila nakushukuru. Usiku sio salama kwako, nenda nyumbani. Sawa, ila sina nauli. Liam aliingia mfukoni akatoa 20,000 na kumpatia. Asante. Bajaji ziko pale mbele. Liam aliendelea kutembea. Alipofika umbali kidogo akageuka nyuma. Akashtuka kumuona ule msichana anamfuata. Wewe unaenda wapi huku? Yule msichana alisimama. Una maana unanifuata? Yule msichana alijikuna shingoni huku akiangalia chini. Liam alikunja uso. Swali, ni kwa nini unanifuata? Msichana alitabasamu kwa uoga. Usikasirike kwanza. Sijakuuliza kama nimekasirika au la. Nimekuuliza kwa nini unanifuata? Yule msichana aliangalia pembeni kisha akasema, kweli sina sehemu ya kwenda. Wewe, acha kunitania. Sikutanii, nimetoka nyumbani wiki 2 zilizopita. Ina maana umetoroka nyumbani kwenu? Ni story ndefu kakaangu, naomba unisaidie kwa usiku mmoja tu. Siwezi kukusaidia bila kunipa sababu. Sababu ni baba wa kambo. Liam kutaka kujua zaidi. Alimwangalia ule binti, aliamini ni kweli ana matatizo. Nifuate. Waliongozana huku Liam akimuuliza maswali. Una umri gani? 22. Na tangu utoke nyumbani unaishi wapi? Popote ninapopata hifadhi. Jina lako nani? Maya. Maya? Ndiyo. Liam aliangalia saa yake, ilikuwa imefika saa 7 usiku. Acha nikuitie bajaji na kupeleke nyumbani mtaani. Sio sehemu salama ukizingatia sasa hivi ni usiku. Kaka, nyumbani kwetu sio hapa jijini, ni huko mbali. Sasa unataka nifanye nini? Hata kama ni kunitafutia loji ya kulala kwa leo tu. Haya, twende. Nitakulipia chumba cha kulala usiku mmoja. Kesho utaangalia cha kufanya. Asante sana. Walitembea pamoja kuelekea hoteli ndogo iliyokuwa karibu. Dakika chache walifika. Liam alimlipia chumba kisha wakaongozana mpaka chumbani. Maya alionekana mwenye furaha kupita kiasi. Asante sana we kaka, leo umeokoa maisha yangu. Usijali, ni kawaida. Kuna watu wengi wenye pesa lakini hawana moyo wa kusaidia wengine. Watu hatupo sawa, ni mfano wa vidole kama unavyoona vidole vingine virefu na vidole vingine vifupi. Hata binadamu wapo wenye huruma na hofu na wengine wasio na huruma wala hawajali kabisa maumivu ya wenzao. Liam aliongea kwa hisia sana. Ni kweli kabisa, watu wa aina hiyo Mungu hawabariki kabisa, maana wanatufanya wengine tujutie kufahamiana nao kwa jinsi wanavyotenda mabaya. Maya alivuta pumzi kubwa. Liam alijua kuna kitu kinamsibu. Maya, abe, tulipokuwa barabarani ukunieleza vizuri. Umetokea wapi na kwa nini muda huu upo barabarani? Au unafanya biashara ya kujiuza? Maya alishtuka. Wewe kaka, nimekusifia sasa, naona unataka kunionyesha rangi zako. Mimi sifanyi biashara haramu, kama una jambo lako usitishe.
Sikuwa na maana hiyo, nimeuliza tu. Ina historia ndefu sana na mpaka sasa sijui hatima yangu. Kivipi? Mimi natokea mkoani Arusha na maisha yangu ya nyumbani kwetu ni mazuri tu. Nimesoma mpaka chuo ila mapenzi yamekuja kunipoteza. Liam aliposikia neno mapenzi alikaa kitandani. Mapenzi yamekufanya nini? Nilitoka nyumbani nikaja huku kumtafuta mpenzi wangu ambaye nilianza naye mahusiano tangia nilipokuwa form 4. Kipindi tunaanza mahusiano, yeye tayari alikuwa na maisha yake, alikuwa anafanya biashara za madini na alikuwa na mafanikio makubwa tu. Mapenzi yetu yalikuwa matamu sana. Katika maisha yangu sikufikiria mwanaume yoyote zaidi yake. Niliamini yeye ndio baba wa watoto wangu. Kipindi cha likizo nilikuwa nikitoroka shule, sikwenda nyumbani, nilikuja huko kwake. Baada ya wiki nilienda nyumbani. Tulipanga mambo mengi sana. Hata baada ya kumaliza chuo tulikubaliana kufunga ndoa. Lakini mwisho wa siku ahadi zilikuwa nyingi na hakuna alivyotimiza. Sasa mimi sio nikaamua kutoroka nyumbani nije kuishi naye ili baadaye tufunge ndoa. Nilimfanyia surprises kumwambia kama nakuja. Nilipofika stand nikampigia simu kwa nipo stand, aliniambia, "Wewe una kichai na kuaje unakuja bila kusema?" "Baby, sasa mbona unakuwa mkali? Sikiliza wewe. Cha kufanya na kutumia pesa, katafutia lodge ulale kesho mapema ukate tiketi urudi kwenu." Baada ya hapo alikata simu. Unajua sikuamini. Niliona kama ananitania. Muda huo iliingia pesa kama 500,000. Kwa kweli sikukubali, niliamua kukodi taxi nikaenda mpaka nyumbani kwake. Nilipofika nilikuta mlinzi. Nilipomuuliza aliniambia amehama kahamia kwenye bangalo lake jipya pamoja na familia yake. Yaani mke na mtoto. Unajua nilihisi kuchanganyikiwa. Nilichukua simu nikapiga. Akaniuliza kwa ukali, "Unataka nini? Hiyo pesa haijakutosha?" Nikamwambia, "Shida yangu sio pesa. Kuna jambo nataka kujua." "Jambo gani?" "Umeoa?" Yule mwanaume fedhuri hakujibu, alinitumia picha akiwa na mke wake pamoja na mtoto. Aisee, pole sana. Amefanya maisha yangu yawe kama ombaomba. Nimepoteza vitu vyangu na nyumbani nimeambiwa nisirudi. Nimekuwa ni mtu wa kulala na kushinda na njaa. Maya aliongea kwa unyonge. "Leo umekula?" Maya alitingisha kichwa akinamisha. "Hapana." "Basi ngoja nitafute kitu chochote ule." "Lakini ni usiku mkubwa. Hapa ni mjini bwana." Liam alitoka akaenda mbele kidogo. Akakuta simu anauza chips. Alinunua chips mayai na kuku robo. Huko nyuma ile lodge ilivamiwa na maaskari na kuanza kufanya msako chumba hadi chumba. Baadhi ya watu walikamatwa maana ile lodge ilikuwa na sifa ya kutumika kufanya biashara haramu. Machangudo walikodi vyumba kwa ajili ya kwenda kumalizana na wateja wao. Miongoni mwao watu waliokamatwa, Maya alikuwa miongoni mwao. Maaskari walikuwa wamewakamata wasichana wote pamoja na vijana waliokuwa chumbani. Wale waliotoa maelezo ya kueleweka waliachiwa, ila hawa wengine walitolewa nje kwa ajili ya kufikishwa kituoni. "Wewe hebu tembea haraka." Askari mmoja aliamuru watu watembee. "Afande, mimi sijafanya chochote, ni mgeni tu hapa," alisema Maya. "Utaenda kujieleza kituoni." Wakati huu Liam alikuwa anarudi akiwa ameshika mfuko uliokuwa na chipsi pamoja na kuku alizonunua. Alipofika karibu aliona gari ya polisi na watu wakipandishwa. Moyo wake ulishtuka baada ya kumuona Maya akipandishwa kwenye gari. "Kuna nini kimetokea? Maya akafanya nini?" alijiuliza huku akiwa kasimama. Lakini kuna nafsi nyingine ilimwambia, "Nenda kajua kinachoendelea." Alisogea karibu na kusalimiana na askari mmoja. "Habari yako mkuu?" "Salama." "Samahani, nini kinachoendelea hapa? Unataka kujua kama nani?" "Nataka kujua kosa langu," alisema Maya. Askari alimgeukia Liam akamuuliza, "Mnafahamiana?" "Ndio." "Ndio maana nataka kujua shida ni nini." "Basi utamfuata kituoni." "Kituo gani?" "Kituo cha kati." "Kuona niacha niende?" Maya aliuliza huku analia. "Usijali nitakuja." Askari alitaka kuondoka lakini akasita. "Kwani unamfahamu huyu msichana?" "Ndio, nilikuwa naye na mke wangu." "Sasa mbona alikuwa mwenyewe chumbani? Tulikuwa wote nilienda kumchukulia chakula." Askari aliangalia ule mfuko aliokuwa ameshika Liam. "Chakula muda huu?" "Sikiliza afande, kuna shida ilitokea kati yangu na mke wangu akaondoka nyumbani.
Baadaye nilipogundua yupo maeneo haya nikaja kumchukua, na nilipoona muda umeenda nikaona bora tuchukue chumba sababu nyumbani kwetu ni mbali. Una kitambulisho? Ndio. Naomba nione. Liam aliingiza mkono kwenye mfuko wa suruali akatoa wallet. Kisha akatoa kitambulisho cha uraia mfukoni. Askari akikiangalia kisha akamwangalia usoni. Alafu akamrudishia. Sawa, mchukue mke wako. Lakini hakikisheni mambo yenu ya kifamilia mnayamaliza nyumbani na sio kwenye loji za uzinzi. Maya alishuka haraka kwenye gari na kwenda kusimama pembeni ya Liam. Askari walipanda kwenye gari na kuondoka. Liam alimwangalia Maya alafu akasema, hii sehemu sio nzuri na wala sio salama. Sikujua kama ni loji ya hivyo hivi. Sasa tunafanyaje? Mimi naogopa kurudi huko ndani, wanaweza kurudi tena. Tunaondoka. Tunaenda wapi usiku? Tunaenda nyumbani kwangu. Nyumbani kwako? Maya aliuliza kama vile hajafikia. Liam akaona haja ya kurudia maneno, alianza kutembea na Maya akamfuata nyuma. Sasa huko nyumbani kwako nitakuwa salama kweli? Liam hakujibu, aliendelea kutembea. Wewe kaka, mke wako atakuelewaje? Liam alisimama na kumgeukia. Wewe unataka msaada au? Nataka msaada, lakini usalama wangu nisije nikamwagiwa maji ya moto bure. Liam alimkabidhi ule mfuko wa chipsi. Shika, nenda sehemu yenye usalama kwako. Liam aliendelea kutembea huku akipiga hatua kubwa. Huyu kaka anataka kuniacha hapa, alisema Maya kisha akaanza kumkimbilia. Kaka, nisubiri basi mwenzio. Sina pa kwenda. Sikiliza wewe mtoto wa kike, kama unataka msaada kutoka kwangu naomba utulie kimya. Na hilo neno mke naomba life, sitaki atakulisikia. Haya. Waliongozana wakiwa kimya mpaka kwenye kijiwe cha taksi. Liam aliongea na dereva kisha wakapanda kwenye taksi na safari ya kuelekea kwa Liam ikaanza. Walitumia kama dakika 35 mpaka kufika nyumbani kwa Liam. Walishuka kwenye taksi na Liam akalipa hela wakaingia ndani. Kaka, hapa ndo nyumbani kwako? Aliuliza Maya huku akiangaza macho huku na kule. Liam hakujibu mpaka alipofika mlangoni. Liam alitoa funguo akawa anafungua mlango. Katika harakati za kushangaa, Maya akajikuta anampamia Liam mgongoni. Liam akageuka kumwangalia. Kwani una matatizo gani? Samahani, ni bahati mbaya. Kuwa makini. Liam alifungua mlango na kumkaribisha ndani. Karibu ndani. Asante. Waliingia sebuleni wakasimama. Muda umeenda sana, nahitaji kupumzika. Sasa naenda kuoga chumbani, nitakuelekeza. Kula chakula chako. Sawa kaka, naitwa Liam. Sawa Liam. Waliongozana mpaka kwenye chumba cha wageni. Utalala hapa. Asante sana, ubarikiwe sana. Kabla hajamaliza kuongea Liam akamwambia, usiku mwema, kisha akaondoka. Usiku ule ulipita kulikucha salama. Maya alienda kukaa sebuleni akimsubiri mwenyeji wake. Baada ya muda Liam aliingia akiwa amevalia nguo za mazoezi, singlet nyeupe na suruali ya tracksuit. Pia alikuwa anatoka na jasho na mkononi alikuwa ameshika chupa ya maji. Maya alisimama na kumsalimia. Habari za asubuhi. Nzuri, umeamkaje? Salama. Nimetoka kufanya zoezi. Naomba nikaoge mara moja na kuja. Sawa. Maya alirudi kukaa. Baada ya muda aliingia David bila hata kupiga hodi, na hivyo ndivyo alivyozoea. Baada ya Lena kuondoka, alipomuona Maya alishtuka, wote wawili waliangaliana. David alisogea karibu. Samahani, sikujua kama kuna mgeni hapa ndani. Usijali, habari yako kwanza? Salama. Nimemkuta Liam. Ndio, yuko chumbani anaoga. Okay, acha nimsubiri hapa. David alienda kukaa kwenye kiti akawa anamwangalia Maya kwa kuibia huku akijisemea. Huyu jamaa vipi, mbona mapema sana? Kwanza na madem na analeta nyumbani. Itakuwa amemokota huko njiani ile jana usiku. Upwiru hauna adabu, miezi michache tu hapa kapigwa tukio na bado anatafuta mwingine. Maya alikuwa anachezea kucha zake za mikononi. Liam alipomaliza kuoga alitoka akiwa kavaa kaptula nyeusi na t-shirt ya kijivu. Alipomwona David akamuita, David, vipi mkuu? Umefika saa ngapi? Sio muda mrefu, naona upo na mgeni. Liam alimwangalia Maya alafu akasema, ndio, anaitwa Maya, nilikutana naye jana usiku, alikuwa na matatizo nikampatia msaada. Sawa, haina shida, hata mimi nilileta gari lako. Shukrani sana. Liam alimwangalia Maya. Maya, naomba unifuate tafadhali.
Maya alisimama haraka na Liam naye alisimama, wakawa wanaelekea upande wa jikoni. Walipofika jikoni walisimama na Maya alimwangalia kwa makini. Wewe ni mtoto wa kike, acha uoga. Naomba ulikabili jiko. Usijali kwa hilo. Kila kitu kipo hapa, unaweza kuandaa kifungua kinywa na kitafunwa chochote unachotaka. Sawa, nipo sebuleni na David. Okay. Liam alirudi sebuleni na kukaa kwenye kochi la pembeni. Alipokaa David alimsogelea na kuongea kwa sauti ya chini. Wewe, huyu msichana ni nani na umemtoa wapi? Anaitwa Maya, nilikutana naye jana usiku, alikuwa na matatizo. Liam, usinidanganye, niambie tu ukweli. Kubwa ulikamatika ukaamua kuvuta demu. Liam akacheka kidogo. David, unajua nimetoka kupitia kipindi kigumu sana. Hivyo sina hamu na hawa viumbe wanaoitwa wanawake. Sasa hapa anafanya nini? Kama nilivyosema mwanzo, nimemsaidia tu. Poa basi. Waliendelea kuongea huku Maya akiendelea kupika chai. Baada ya muda, Maya alienda kuwatengea chai, maziwa na mikate ya mayai. Karibuni, asante. Maya alienda jikoni, akawaacha wakinywa chai. David hakusita kusifia. Kuna muda sijanywa chai. Chai tamu kama hii. Ni kweli anajua kupika. Siku zilizidi kwenda, Maya bado alikuwa nyumbani kwa Liam. Alikuwa akifanya kazi za pale ndani pamoja na kupika. Nyumba ya Liam ilianza kuwa safi na harufu ya vyakula vitamu ilisikika kama kawaida. Licha ya hayo yote, Maya alikuwa mchangamfu sana. Na kuna wakati Liam alikuwa akifurahia uwepo wake. Na ndio maana hakuwa na mpango wa kumwambia aondoke nyumbani kwake. Siku moja, Liam alitoka kazini mapema sana. Msosi upo tayari, we binti wa Chuga? Liam aliongea kama utani. Sasa napikaje wakati nilikwambia mazaga yameisha hapa ndani? Liam alishika kichwa na kusema, haya, unajua nilisahau kabisa. Usiwaze, msosi upo tayari, nenda kabadili nguo uje ule. Wewe mtoto, umepokea nini sasa? Nimepika pilau lenye nyama nyingi. Huo si ndo ugonjwa wako? Wewe umpata wapi hela kununua nyama wakati hakukuwa na chochote kwenye friji? Angalia usije ukanilisha haramu wa mtoto. Maya aliguna kisha akatabasamu. Unajua sisi watu wa Arusha wajanja sana, alafu hatunaga kupoteza muda. Una maana gani? Unajua sisi wanawake wa Arusha huwa hatukosaji akiba ya pesa hata siku moja. Nataka kujua pesa umetoa wapi? Kwani sio unaniachagia pesa ndogo ndogo kwa ajili ya vocha? Basi hiyo ndo huwa nafanyia kazi. Bwana wewe, kumbe wife wa mchongo unafaa sana. Umeniita wife? Niliwaambia askari kwa ni mke wangu, kumbuka. Maya akacheka. Sitaki kukumbuka ule usiku. Maisha yangu yalikuwa magumu sana. Ila we baba, ubarikiwe sana. Okay, sasa nikwambie kitu. Mimi sina muda wa kwenda kubadili nguo. Nenda uandae chakula tule, alafu tukae pale sebuleni tuangalie mpira. Maana leo Simba na Yanga wanacheza. Usijali mtani, leo lazima tuwakande. Acha kujipa moyo mtani, Yanga lazima ifunge. Mimi sitaki kujitapa sana, ila Simba tunashinda. Waliendelea kutambiana huku Maya akielekea jikoni kuchukua hotpot na kutenga mezani. Upande wa ndoa ya Lena kidogo mambo yalianza kubadilika. Aaron alikuwa mwanaume ambaye hataki kupangiwa mambo. Hataki chochote ambiwa na mke wake. Siku moja usiku, wakiwa wamelala kitandani, Aaron alinyanyuka akachukua simu yake. Akapiga simu sehemu na kuongea. Maneno alikuwa anaongea ni wazi alikuwa anaongea na mwanamke. Tena mambo ya kimapenzi. Lena alinyanyuka na kuita, Aaron. Aaron aligeuka kumwangalia, unasemaje? Ni nini unafanya mbele yangu? Kwani uone kama naongea na simu? Naona unaongea na simu, lakini unaongea maneno gani mbele yangu? Aaron hakujibu, alirudisha simu yake sikioni. Baby, nimekuelewa, kesho mapema nitakutumia kwa kiasi cha pesa. Sawa baby, nakupenda, sauti ilisikika kutoka upande wa pili. Nakupenda pia. Ukilala ni wote baby girl. Aaron alikata simu kisha akamgeukia Lena. Ulikuwa unasemaje? Hicho unachofanya ni umalawi uliopitiliza Aaron. Kumbuka mimi ni mke wako na tumefunga ndoa ya kanisani. Kwani ndoa ni kitu gani? Alafu kwa wewe ni mke wangu na kuheshimu na kupenda na nakupa kila kitu unachotaka. Sasa unaona unataka kuniingilia uhuru wangu? Uhuru wa aina hiyo? Ndio. Wewe ni mume wangu, siwezi kukubali kushia penzi na mhalaya.
Lena bwana, kwenye hii dunia kunaga cha peke yako, punguza uchoyo, kizuri kula na mwenzio. Alafu acha nikupe siri moja. Hakuna mwanaume anaweza kuwa na mwanamke mmoja. Sio kweli, mbona Liam kwa hiyo kunaonyesha hiyo tabia? Aaron aliposikia jina Liam alikunja uso wake. Unasemaje? Umenitajia jina gani hapa? Kumbe unaumia eh? Sikiliza wewe, huku ndani kustaki kusikia hilo jina la huyo mwanaume wako. Kuanzia sasa na siku zote. Aaron alilala na kujifunika shuka huku akiwa kageukia upande mwingine. Kesho yake Liam alikuwa kazini, akapiga simu nyumbani kwa Maya. Maya, naomba uingie chumbani kwangu, kuna bashi ipo juu ya store ya kitanda. Naomba uichukue, kuna mtu atakuja hapo nyumbani, naomba umpatie. Sawa. Baada ya kukata simu, Maya alienda chumbani kwa Liam. Aisee, huyu kaka msafi. Ona shuka lilivyo jeupe, kitanda kimetandikwa vizuri. Ndio maana ana mwanamke, maana wanaume wanaojifanya wasafi wana tabia ya kukosoa na wake zao. Maya, acha umbea, fanya ulichoagizwa. Alijisemea. Alisogea karibu na droo ya kitanda, akaona picha ya mwanamke. Alinyanyua na kuiangalia. Huyu mwanamke ni nani? Ni mrembo, lakini inawezekana ni mpenzi wake. Ndio maana aliweka karibu usiku awe anamwangalia. Ila mapenzi haya jamani. Aliona tena picha nyingine ambayo huyu mwanamke Lena akiwa kabeba mtoto. Ina maana Liam ana mtoto pia. Nilitaka kushangaa jumba kubwa kama hili, mwanaume shababi na handsome. Baada ya hapo alitoka chumbani na kufunga mlango vizuri. Jioni Liam alirudi nyumbani. Akamkuta Maya amekaa sebuleni huku akiwa kashika kikombe cha chai. Mambo, safi, karibu. Asante, pole na kazi. Asante, kuna chai hapa? Okay, acha nikabadili nguo na kuja. Liam alienda chumbani kwake, akakuta picha zipo juu ya kitanda na sio juu ya store ya kitanda. Maya alisahau kurudisha alipozitoa. Liam alizichukua na kuweka ndani ya drawer. Alibadili nguo, akavaa t-shirt nyepesi na suruali ya tracksuit, kisha akaenda sebuleni. Maya alimiminia chai kwenye kikombe akampatia. Umenizoesha tabia mbaya sana, kila siku jioni na kuwa na kiu ya chai. Lakini imesaidia wewe kuacha pombe. Ni kweli. Kimya kilitawala kwa muda, huku akinywa chai na kuangalia kipindi kwenye television. Maya alivunja ukimya kwa kuuliza, hivi na mtoto? Liam alikuwa anampeleka kikombe cha chai mdomoni, lakini alisitisha na kurudisha chini. Kwa nini umuulize hilo swali? Samani kama nimekosea kuuliza. Umeona picha? Maya alimwangalia kisha akazungusha kichwa kumaanisha ndio. Liam alitulia kimya kwa muda huku akiwa kajiinamia. Maya alitambua kuna jambo limemuumiza. Liam, sahau kuhusu swali nilokuuliza. Maya, umetonesha kovu lilokuwa na kidonda kikubwa sana. Maya alikuwa akimwangalia moja kwa moja. Aliona macho yake yameanza kuwa mekundu na uso wake ulikuwa huzuni. Unajua, kuna muda niliona mwenye kubarikiwa na kuwa na kuwa kila kitu. Maisha mazuri, pesa kiasi, mwanamke mrembo na mtoto wa kike mzuri. Lakini mambo yalikuja kubadilika kwa siku moja tu. Aliachana au alifariki. Bora angefariki ningelia, ningezika na kumshukuru Mungu. Maana hakuna atakayeishi milele kwenye ulimwengu. Sasa nini kilitokea? Mke wangu aliolewa na mwanaume mwingine. Inawezekana vipi mke wako aolewe na mwanaume mwingine? Kwani ulimwacha? Sikuwahi kumwacha wala kugombana naye. Ila alinifanyia surprise ya ajabu. Siku ile nilitamani kufa ndani ya ule ukumbi wa sherehe ya harusi yao, baada ya kumuona akiwa ndani ya shela. Na mbaya zaidi, baadaye alikuja kuniambia hata mtoto nilimpokea siku aliyojifungua kuhusu mtoto wangu ni huyo mume wake. Maya alimwonea huruma sana. Alinyanyuka pale kwenye kochi, akasogea karibu, akapiga magoti na kumwangalia usoni. Naweza kukukumbatia? Liam mwenyewe alinyanyua mikono yake na kumkumbatia. Walikumbatiana kwa muda wa dakika kadhaa. Vipi, unajisikiaje sasa? Kidogo najisikia vizuri. Nikwambie kitu? Niambie. Unatakiwa kusahau kila kitu na uanze maisha mapya. Nimejaribu kufanya hivyo, lakini kuna muda nakumbuka matukio ya nyuma.
huyo mwanamke hutakiwi kuwa na hata picha zake. Unatakiwa kuchoma moto picha zake, au ikiwezekana chana ukaflash chooni, maana nitakataka tu. Kweli Ndiyo. Muda ule ule Liam alinyanyuka akaenda kuchukua picha zote, akatoka nazo nje. Maya, lete kiberiti. Sawa big boss. Maya alitoka haraka na kiberiti. Wakachoma picha zote huku wakisaidiana. Baada ya siku 3, muda mchana, Liam alikuwa kwenye supermarket moja akifanya manunuzi ya vitu. Akiwa anachangia vitu, mara akakutana na Aaron akiwa kambeba Lola na Lena akiwa pembeni na msichana akiwa anasukuma kitoroli cha kuwekea vitu. Liam alitaka kurudi alikotoka, lakini akakumbuka maneno ya Maya. Unatakiwa kuwa jasiri, hata ukiwaona jikaze, wasione maumivu yako. Liam aliendelea kutembea huku akiangalia vitu, na hatimaye alikutana na Aaron akasimama mbele yake. Habari Liam. Liam alimkata jicho kisha akamwangalia Lena. Lena alijisogeza karibu zaidi na Aaron na kuushika mkono wake. Unataka nini kwangu? Aliuliza Liam. Sisi ni wanaume bwana, hatuwezi kuwekeana vinyongo kiasi hicho. Unajua kazi yetu ni moja. Alitangulia mbele za haki, mmoja wetu atabeba sanduku la mwenzie. Aaron, wewe huwezi kunitukana na ukae mbali na maisha yangu. Sawa, lakini mimi bado nina shukrani zangu kwako. Kumlea vizuri mtoto wangu kipindi sijajua kuwa ni damu yangu. Liam alimwangalia Lola alivyokuwa anakula chocolate. Maskini Lola hakuwa na kumbukumbu yoyote. Haikuwa kama zamani alipomuona tu akimchekea. Hilo lilimuuma sana. Liam alipita pembeni na kuondoka zake. Baada ya mwezi mmoja kupita, Liam, David na Maya walikuwa wamekaa mezani wanakula chakula huku wakiongea masuala ya kutafuta kazi kwa ajili ya Maya. Mara simu yake iliita. Ilivyopiga ilikuwa namba ngeni. Liam alipokea kidhani na wateja wake. Halo, habari Liam? Salama. Unaongea na Aaron, mume wa Lena. Liam alitulia kidogo kisha akashusha pumzi. Samahani kwa kupigia muda huo, ila nilikuwa nataka kukupa mwaliko wa sherehe kuzaliwa ya Lola. Nitakutumia kadi ya mwaliko. Liam hakujibu chochote, alikata simu. Hamu ya kula ilimuisha, akasogeza sahani pembeni. Nani kakupigia simu? David aliuliza. Aaron, sijui anataka nini kwangu. Pumbavu, anataka nini? Ananiita kwenye sherehe ya kuzaliwa ya Lola. Anataka kukutoa kwenye reli, maana biashara zako zinakuwa kwa kasi sana. Hivyo kuwa makini na hiyo shetani, puuzia ujinga wake. Kama amekualika kwa nini usiende? Alisema Maya. David na Liam walimwangalia usoni. Ndiyo, mimi na tutaenda kwenye hiyo sherehe. Kwenye hiyo sherehe tutakwenda mimi na wewe. Kwani hiyo sherehe ni lini? Hili swali hakuna aliyemjibu. Jamani, mbona muongei? Mnaniangalia kama sanamu la kwenye jumba la makumbusho bwana. Hivi wewe, unajua watu wamemfanya nini Liam? Najua, Liam aliniambia. Kwani unafikiri kuwakimbia watu ndio itakuwa suluhisho? Maya akamgeukia Liam. Big boss, andaa zawadi. Pia usisahau kuuliza siku ya sherehe ni lini. Na uambie kabisa tutakuwa wawili. David na Liam waliangaliana alafu wakacheka. Msicheke, nipo serious mjue. Sawa, tutakwenda, Liam alijibu. Liam, unafuata kile huyu msichana? Kuna muda huwa anafurahishwa na maamuzi yake, acha tuone. Yani nyie watu wawili mnanipa pressure. Upande wa Lena walikuwa wamekaa sebleni, huku Aaron akiwa anacheza michezo ya watoto na Lola. Lena, abe, unajua nimemwalika Liam kwenye sherehe ya Lola. Kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini unahangaika na huyo mtu? Mwache kembali na maisha yetu. Aaron aliacha kucheza akamwangalia Lena. Ninachofanya ni fadhila tu, sababu Liam ni baba pia kwa Lola. Unachofanya sio sawa. Usinipangie maamuzi yangu ni hayo. Sasa unafikiri Liam atakuja? Atakuja. Hizo sio shida zangu. Asipokuja, taarifa atazipata, kama sio kuziona kwenye mitandao ya kijamii. Sherehe ninaenda kumfanyia binti yangu nadhani nitaandika kwenye vitabu vya kumbukumbu. Lakini hayo yote ni ya nini? Lola ni mtoto wangu wa kwanza, najivunia naye, nitamfanyia chochote ninachotaka. Aaron alimaliza kuongea akamgeukia Lola. Baby Lola, njoo kwa baba yako.
Lola alinyanyuka na kumfuata baba yake. Aaron alimnyanyua na kuondoka naye. Huko nyuma, Lena akawa anajiongezea mwenyewe. Anachotaka ni kumwona Liam akiumia. Sasa sijui itamsaidia nini yeye. Kesho yake Lena alienda nyumbani kwa mama yake. Siku hiyo alikuwa mpole. Alikaa sebuleni bila kuongea na mtu yoyote. Mwenzetu, mbona upo hivyo? Unaumwa? Mama, bora ningekuwa naumwa nienda hospitali kupata matibabu. Umegombana na mume wako? Huyu mwanaume simuelewi kabisa yani. Amebadilika. Sio Aaron ule wa zamani. Kafanya nini? Mama, Aaron ana maneno ya kukera sana. Anaongea na wanawake mbele yangu. Kifupi ananikosea heshima kama mke wake. Kwani hakupi huduma? Pesa hakupi? Ananipa kila kitu ninachotaka. Tatizo lake ni hilo la kunikosoa. Heshima hana na kupuuza ushauri wangu. Mwanangu, wewe sio mama ushauri. Hivi unafikiri unaweza kulishauri lile baba jitu zima? Walimshauri ni wewe mwanao Lola. Kama anakutizimia mahitaji yako, wewe tulia tu, ila usisahau kukaa kwa akili. Ila inakera sana mama. Moyo wangu unauma. Najua ila jikaze, vuna pesa ufanye mambo yako. Kweli napenda pesa lakini nahisi kushindwa. Yaani bora hata kwa Liam nilikuwa na amani ya moyo. Mama yake alimwangalia kwa macho makali. Unaongea ujinga gani wewe? Hivi unashindwa kumsahau huyo mwanaume? Matendo ya Aaron ndio yananifanya nimkumbuke. Acha umalaya, wewe ni mke wa mtu. Tena ukiwa unaongea na mimi kome kuongea maneno ya kijinga kama hayo. Hata hivyo Aaron kamualika Liam kwenye sherehe ya kuzaliwa ya Lola. Wewe, inawezekana wewe ndio umemwalika, sio mimi. Aaron ndio kafanya hivyo, na yote ni kutaka kumuumiza tu. Kama Aaron ndio kafanya hivyo, achana naye. Hayo ni mambo yao. Kwanza kwenye hiyo sherehe tunavaa nini? Nitawapa pesa mkatafute nguo na viatu. Na masuala ya nywele pia, usijali mama. Baada ya siku 2 kupita, Liam alipata kadi ya mwaliko ya sherehe ya Lola. Leo nimepewa kadi ya mwaliko, sasa jiandae. Hizi ni taarifa njema sana kwangu. Nataka kwenda kumuona huyo mwanamke mpumbavu ambaye amemwacha mwanaume smart na kwenda kuhangaika na dunia. Liam alishia kutabasamu, kisha akatoa wallet na kutoa kiasi cha pesa. Shika hii. Maya alimwangalia usoni. Sasa haya mahela yote ya nini? Unataka kufanya maandalizi ya hiyo siku ya sherehe. Kanunue nguo, viatu na vikorombozo vyote. Maana anataka siku hiyo unoge. Maya aliachia tabasamu. Sikonde. Maya alipokea zile pesa na kwenda kuzihifadhi. Huku nyuma Liam alijinamia na kuwaza kama ataweza kwenda kukutana na maasimu wake waliomuumiza bila kumuonea huruma. Sijui kama anaweza kutulia, ila Maya ana ushawishi sana. Sijui niliwezaje kukubaliana na mawazo yake. Siku ya sherehe ilipofika, Lena alienda saluni kutengeneza nywele zake na kufanyiwa makeup. Aliporudi nyumbani, aliingia chumbani kwake na kuvalia gauni yake ndefu rangi ya silver iliyokuwa na mpaso mrefu pembeni. Alivalia viatu virefu. Siku hiyo alikuwa amependeza mno. Alisimama mbele ya kioo akijikagua. Sitakiwa kuwa na dosari hata kidogo. Natakiwa kuonekana mrembo. Wakati huo Liam alikuwa amesimama mbele ya kioo akijiangalia. Alikuwa kavalia suti yake mpya ya gharama ambayo alinunua kwa ajili ya hiyo sherehe. Baada ya kuwa tayari walitoka vyumbani kwao na kukutana sebuleni. Wow, umependeza sana Big Boss, aliongea Maya huku akimfuata Liam pale aliposimama. Wakati huo Liam alikuwa amekosolewa macho sababu Maya alikuwa mbadilika sana siku hiyo. Ni wewe? Liam aliuliza. Ndio, ni mimi Maya. Aisee, usinitanie. Maya akampiga kibao kidogo shavuni. Mbona unanipiga sasa? Amka kwenye huo usingizi na umwangalie kwa makini. Liam alitabasamu. Kweli ni wewe. Umependeza sana. Wewe ni mrembo mno Maya. Maya aliona aibu na kuinamisha kichwa chake chini. Tunatakiwa kuwahi, tuweze tu. Liam akitania mkono wake ili Maya aongoze mkono wa katikati. Subiri kwanza. Maya alisimama mbele na kuagiza kitu, akitengeneza tai vizuri.
Maya alimwagiza wakati anafanya hivyo. Akili ya Liam ilihama. Alikumbuka matukio ya nyuma, jinsi Lena alivyokuwa anamuandaa kabla hajaenda kazini. Maya alimaliza, lakini Liam bado alikuwa mbali sana kimawazo. Liam! Alipomuita, Liam alitoka kwenye dimbwi la mawazo na kumwangalia usoni. Unawaza nini? Liam alitingisha kichwa. Haupo sawa, unahofia hautakuwa salama utakapofika kwenye sherehe? Hapana, twende. Liam alitangulia mbele. Hakuwa na mbwembwe zile za mwanzo za kutoka huko akiwa ameshikana mkono. Liam alipofika kwenye gari, alipanda kwenye gari upande wa dereva. Akawa anamsubiri Maya. Maya alijifungulia mlango akapanda. Liam, inanipa hofu, mbadilika ghafla. Hakuna shida. Liam aliwasha gari wakaanza safari mpaka ukumbini. Ukumbi ulikuwa umepambwa na kuvutia mno. Ilionekana sherehe kubwa na ilihudhuriwa na watu wenye pesa, maana magari ya kifahari yalisimama nje ya ukumbi na watu walioingia walikuwa wafanyabiashara wakubwa sana. Maya na Liam walifika na kuegesha gari yao kwenye maegesho. Maya alipoona yale mazingira alisema, hapa kazi ipo. Hii ni harusi au birthday ya mtoto? Liam alimwangalia alafu akauliza, umeshaanza kuogopa? Hapana, hakuna kilichoniteteresha hapa, ila sikutegemea kukuta hali kama hii. Aaron anapenda sifa sana na haya yote amefanya kwa ajili yangu. Si ulimwambia kwa unakuja? Sikumwambia chochote, na hisi ana uhakika kama nitakuja, ila anaamini nitapata taarifa, maana naona wapambe wako wengi hapa. Basi twende tukashuhudie huko ndani. Waliongozana mpaka ndani ya ukumbi huku wameshikana mikono. Watu walikuwa wengi sana. Liam na Maya wakaenda kukaa sehemu wakiangalia kinachoendelea. Walihudumiwa vinywaji, wakawa wanakunywa taratibu kusherehe ikiwa imeanza. Lena na binti yake walikuwa wamekaa mbele. Liam alipowaona alihisi maumivu akaagiza pombe. Liam, unataka kuharibu? Sasa pombe za nini? Niache ninywe kidogo. Hapana, nataka tushuhudie ukiwa na akili zako timamu, sitaki uendeleze hayo maumivu. Maya, hujui ninachopitia. Muone Lena na mtoto wake wanapotabasamu kwa furaha. Naomba unisikilize mimi tafadhali. Liam alimsikiliza Maya akaachana na pombe. Sherehe iliendelea. Lena alikuwa akisalimiana na baadhi ya wageni walikuwa. Katika pitapita alimuona Liam akiwa amekaa mwenyewe. Maya kuwepo, alienda chooni. Alipomuona moyo wake ulipasuka. Alishinda kujizuia, alipiga hatua na kumfuata alipo. Mambo. Liam aliposikia sauti ya Lena alinyanyua uso wake haraka. Safi. Lena alitoa tabasamu la uoga. Sikutegemea kama ungekuja. Ni kwa ajili ya Lola, mtoto asiye na hatia. Lena aliangalia chini kwa aibu. Karibu. Kabla Liam hajaongea, mara Maya akawa amefika. Akakaa kwenye kiti. Habari mama Lola. Salama, Lena aliitikia salamu huku akimwangalia kwa macho yenye maswali. Mpenzi, umempa Lena zawadi ya mtoto? Aliuliza Maya. Na Lena akashangaa. Inakuwaje Maya anamfahamu majina yake yote, na maana Liam akamsimulia kila kitu. Oh, tulisahau kwenye gari, ngoja nikazichukue. Liam alipotaka kunyanyuka akasikia sauti ya Aaron ikimuita. Aaron alipofika karibu akaanza kuongea. Sikutegemea kama ungefika bwana. Umenisurprise sana. Liam aliachia tabasamu. Mpenzi wangu aliomba tufike kwa ajili ya Lola, hata hivyo ni vibaya kukataa mwaliko. Aaron alimwangalia huyo mpenzi wa Liam. Akashangaa na Maya alimwangalia kwa mshangao. Aaron naye alishtuka kumuona Maya yupo kwenye sherehe ya mtoto wake. Wote waliangaliana kwa kushangaana. Liam na Lena walitambua kuna jambo liko sawa. Nao walinyamaza wakawa wanaangalia. Maya alinyanyuka na kutoka nje. Liam alimwangalia Aaron kisha akanyanyuka na kumfuata nje. Lena akamgeukia Aaron. Aaron, ni nini hiki? Kipi? Huyu mwanamke ni nani? Sijui. Unajua, lazima huyu mwanamke atakuwa wara yako. Sikiliza wewe, usiharibu sheria ya mtoto wangu, aliongea Aaron, kisha akaondoka. Liam alitoka nje akamkuta Maya kasimama kwenye gari. Maya, umepatwa na nini? Maya alikaa kimya.
Maya, naongea na wewe, naomba unijibu, mpatwa na nini? Hivi yule mwanaume ni Aaron Alfred Minja? Ndiyo, ni yeye. Unamfahamu? Ndiyo. Asante msikilizaji, kwa leo tutaishia hapa katika sehemu yetu ya kwanza ya simulizi yetu ya Hatma. Naamini umeipenda.